hii inaweza ikawa tafsiri kubwa ya mechi kutamatishwa, kwa sababu goli la kwanza limefungwa na Joseph Gwede kutokea Ivory Coast. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwelikweli kwa kile ambacho amekifanya A to Z. Naweza nikasema kwamba niweze kumpa kongole na mambo ambayo ameyafanya yamekuwa makubwa kwelikweli. By the way, ni ligi ya NBC Premier League mara baada ya kutamatisha Young Africans na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji kuweza kutolewa katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya robo finali. Hii ni NBC Premier League ambapo Young Africans wanapata tena fursa ya kuelekea katika hatua inayofuatia huku wakiwa kileleni katika pointi 55, ambapo walikuwa na pointi 52, huku Young Africans ndio namba 1, namba 2 ni Azam FC kwenye pointi 46, lakini pia leo hii usiku watakutana na Mungu kutokea kule Lindi, lakini pia nambari 3 ni wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo jana wamekwisha kutamatisha goli 1-1 kutoka huko Singida, ambapo ilikuwa ni Singida Black Star, ambapo sasa hivi wanaitwa Singida Black Star, lakini pia awali walikuwa wanaitwa EFU. Taarifa ni kubwa kwelikweli, kila mtu anatamani kujua kile ambacho kimezungumzwa na msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe, kwa sababu amezungumza mengi sana, amezidi sana kuendelea kuwaponda wachambuzi. Anasema kwamba wachambuzi wamekuwa wakijaribu kulisema soka la Dar es Salaam Young Africans chini ya Miguel Gamonde amekuwa na nafasi kubwa sana kwa ile ambacho nikifanya. Ni dhahiri shahiri kabisa inaonyesha Miguel Gamonde amedhamilia kuchukua kombe hili la NBC Premier League akiwa na jumla ya alama 55, ambapo inampa fursa kuelekea katika mechi chache ambazo pengine atazimudu na kuziweza kuzifanyia kiukweli kweli kweli. Tunafahamu kabisa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ambapo watakutana dabi ya Kariakoo, nikizungumzia Young Africans Sports Club atamkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi itaanza saa 1 kamili. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, A to Z ambao wameifanya imekuwa kibora zaidi. So ni kongole kwa kile ambacho wamekifanya na kimeonyesha jitihada za Young Africans kuhakikisha kwamba kuchukua kombe la sasa hivi, nikizungumzia kombe la NBC Premier League, kombe la FA, ambapo nikizungumzia CRB Bank. Ndipo ambavyo amezungumza mara baada ya kutamatishwa mechi, amesema kwamba Gwede amewanyamazisha wachambuzi. Hiyo ni according to msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania, nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe. Ni furaha iliyoje Young Africans kupata ushindi mkubwa, ambapo ushindi huo umekuwa ukivuna kile ambacho umekamilisha, kwa kwamba pichi za siku ya leo zimekuwa ni ari tete. Nikizungumzia upande wa maji imekuwa imeja, kwa sababu nafahamu kabisa kule jijini Mwanza mvua imenyesha na watu wamejaribu kusota na kusota kwa kweli, lakini pia goli limeweza kuendelea, lakini pego la kwanza limeweza kufungwa na Joseph Gwede. Ni kama kaonyamazisha wachambuzi wasiongee chochote, ni kama kaonyamazisha, lakini pia naweza kusema kwamba Joseph Gwede basi makali yake ameanza kuonekana direct kabisa kwa kile ambacho amekifanya. Basi ni kongole kwa Joseph Gwede kile ambacho amekifanya, lakini pia ameweza kuzungumza kuelekea mechi inayokuja, nikizungumzia mechi tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo amesema kwamba lazima nguru wa kafara atolewe bwana, ilinadi punda mzigo uende, according to msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria. So ni jambo ambalo limekuwa jema kweli kweli na limekuwa likitrendi sana katika mitandao ya kijamii, amekuwa akipambania sana timu yake kwa ukubwa. Sasa Young Africans ndivyo ambavyo wanashika nafasi nyingine ya namba 1, bado wanazidi kushikilia charts katika dimba la Benjamin, katika msimamo wa ligi kuu, nikizungumzia ligi kuu ya NBC Premier League. So ni jambo ambalo jema kweli kweli ambalo limetrendi na limechukuliwa seriously kweli kweli. Una mtazamo gani? Niachie baada ya comment tapitia maoni yako. Mechi kutamatishwa kwa sababu goli la kwanza limefungwa na Joseph Gwede kutokea Ivory Coast. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli kwa kile ambacho amekifanya A to Z. Naweza nikasema kwamba niweze kumpa kongole na mambo ambayo ameyafanya yamekuwa makubwa kweli kweli. By the way, ni ligi ya NBC Premier League mara baada ya kutamatisha Young Africans na Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji kuweza kutolewa katika hatua inayofuatia, nikizungumzia hatua ya robo finali. Hii ni NBC Premier League ambapo
Young Africans wanapata tena fursa ya kuelekea katika hatua inayofuatia huku wakiwa kileleni katika pointi 55 ambapo walikuwa na pointi 52 huku Young Africans ndio namba 1 na namba 2 ni Azam FC wenye pointi 46 lakini pia leo hii usiku watakutana na Mungu kutokea kule Lindi lakini pia nambari 3 ni wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambapo jana wamekwisha kutamatisha goli 1-1 kutoka huko ameni Singida ambapo ilikuwa ni Singida Black Star ambapo sasa hivi wanaitwa Singida Black Star lakini pia awali walikuwa wanaitwa EFO. Taarifa ni kubwa kwelikweli. Kila mtu anatamani kujua kile ambacho kimezungumzwa na msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe kwa sababu amezungumza mengi sana. Amezidi sana kuendelea kuwaponda wachambuzi. Anasema kwamba wachambuzi wamekuwa kijaribu kulisema soka la Dar es Salaam Young Africans chini ya Miguel Gamonde amekuwa na nafasi kubwa sana kwa ile ambacho amekifanya. Ni dhahiri shele kabisa inaonyesha Miguel Gamonde amedhamilia kuchukua kombe hili la NBC Premier League akiwa na jumla ya alama 55 ambapo inampa fursa kuelekea katika mechi chache ambazo pengine atazimudu na kuziweza kuzifanyia kiukweli kweli kweli. Tunafahamu kabisa tarehe 20 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 ambapo watakutana dabi ya Kariakoo nikizungumzia Young Africans Sports Club atamkaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mechi itaanza saa 1 kamili. Tunafahamu kabisa ubora wa Yanga umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, A to Z ambao wameifanya imekuwa kibora zaidi. So ni kongole kwa kile ambacho amekifanya na kimeonyesha jitihada za Young Africans kuhakikisha kwamba kuchukua kombe la sasa hivi. Nikizungumzia kombe la NBC Premier League, kombe la FA ambapo nikizungumzia CRB Bank. Ndipo ambavyo amezungumza mara baada ya kutamatishwa mechi, amesema kwamba Guede amewanyamazisha wachambuzi. Amewanyamazisha wachambuzi. Hiyo ni according to msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka hapa Tanzania nikimzungumzia Ali Shabani Kamwe. Ni furaha iliyoje Young Africans kupata ushindi mkubwa ambapo ushindi huo umekuwa ukivuna kile ambacho umekamilisha kuwa kwamba pichi za siku ya leo zimekuwa ni ari tete nikizungumzia upande wa maji imekuwa imeja kwa sababu nafahamu kabisa kule jijini Mwanza mvua imenyesha na watu wamejaribu kusota kwa kweli lakini pia goli limeweza kuendelea lakini pego la kwanza limeweza kufungwa na Joseph Gwede ni kama kaonyamazisha wachambuzi wasiongee chochote ni kama kaonyamazisha lakini pia naweza kusema kwamba Joseph Gwede basi makali yake ameanza kuonekana direct kabisa kwa kile ambacho amekifanya basi ni kongole kwa Joseph Gwede kile ambacho amekifanya lakini pia ameweza kuzungumza kuelekea mechi inayokuja nikizungumza